Saidi Yasin anabutua mbele huku watu wakimbizane. Haya, Fiston na Kitenge. Nawekwa chini mtu. Mwamuzi anasemaje? Kafunikia ndani. Kafunikia ndani mwamuzi. Rafael Ikambi kutoka Morogoro. Anasema ni penalty hiyo. Mwamuzi alituliza ile, kadhibitiwa simcheze. Kudhibitiwa, alidhibitiwa ndani. La muda huo mpira ulikuwa nje. Alikwenda Salum Ali Kipemba, akamweka chini Fiston Abdulrazak. Na captain yeye mwenyewe alicheza faulu, anaambia vijana waondoke. Wa mpira ule alutuliza wakati anataka kutoka, akakutana ile na Kipemba, akamwekea daruga lile kwamba hakuna kucheza mpira huo. Golini yuko Bakar Abbas Ibrahim. Pasi kama hizi ndo magolikipa kushaini. Akifanya vyema. TK Master anacheza, golikipa ananyaka kabumbu lile. Ananyaka mpira ule Bakar Abbas Ibrahim. Piga penalti ile kwa kumnyoshia golikipa. Naye akuwa na ajizi akaunyaka. Akuwa na papara ya kuwahi kutoka. Yanga bado. Jana namba 44 ule ni Francis Mustafa. Amechezewa foul. Analalamika Francis Mustafa kwamba mpira alikuwa nao. Fiki kuna piga Coastal Union. Kulekeza kwenye lango la timu ya Yanga. Kupigiza kubwa ndani kule. Kuganga namna gani nafasi ile? Nafasi ile kwa Coastal Union. Ni goal! Mlinikuza wenyewe leo, naonyesha kwamba nimekuwa, naonyesha kwamba sasa ameshakuwa. Uligonga mpira ule na Abdul Hamis Suleiman, ukamkuta kijana Eric Msagati, akautumbukiza kwenye nyavu kwa umepishana na golikipa. Lamine Moro katikati pale asingekuwa na la kufanya. Wanatangulia wana Mangush Coastal Union. Mukoko. Mukoko Tonombe. Mugongo ndani kule kumtafuta Twisila. Twisila Kisinda kwenye boxi. Twisila! Chaza bado! Twisila Kisinda! Twisila Kisinda, TK Master! Anasawazisha makosa yake na kuambia mashabiki, subirini muda bado. Subirini muda bado hujaisha. Na kadi ya njano imetoka hapa. Twisila Kisinda, TK Master anaisawazisha Yanga. Pengine amani ya moyo wake tarejea. Pale mabeki wao wenyewe wajilaumu Coastal Union. Hans Masudi alikuwa na nafasi ya kuondoa mpira ule. Akajikuta anataka kumtegea TK Master. Chaza goalkeeper, lakini bado haikusaidia tena. TK Master alikuwa karibu zaidi. Moja moja. Salum Ali Kipemba. Isa. Isa Bushahe jaribu shuti ya chini kule. Nini? Goli la pili. Ni goli la pili. Aligeuka kama anapiga cross hivi, nyavu zikionekana zimetulia, kumbe ndo mpira umeshaingia ndani. Ameingia, kumbe alikuwa nje na goli lake. Alipambana pambana, akatafuta engo nzuri, akapiga mpira ule.
mpira umepita ule ukatoboa nyavu. Coastal Union Mangush wanaandika goli la pili. Dakika za jioni.